Nahodha na mshambuliaji Lionel Messi atakosa mechi zijazo za kimataifa ya kirafiki za Argentina dhidi ya El Salvador na Costa Rica kwa sababu ya jeraha la msuli wa paji la kulia. Shirikisho la soka la nchi hiyo limesema nahodha huyo wa Argentina alibadilishwa mapema katika kipindi cha pili cha ushindi wa mabao matatu dhidi ya moja ya wiki iliyopita dhidi ya Nashville kwenye kombe la mabingwa wa CONCACAF kwa sababu ya jeraha hilo. Na alika nje ya ushindi wa ligi Jumamosi dhidi ya DC United. Kocha wa Inter Miami FC Gerardo Tata Martino alisema baada ya mchezo huo kwa hali ya Messi itatathminiwa baada ya wiki. Messi mwenye umri wa miaka 36 awali alikuwa amehusishwa kwenye kikosi cha Argentina kwa mechi za kirafiki za kimataifa dhidi ya El Salvador itakayopigwa Philadelphia kesho Ijumaa Machi 21 na dhidi ya Costa Rica mjini Los Angeles itakayopigwa Jumanne Machi 25.